Bwana Sam ambaye ndo rais wa bunge hili, Mheshimiwa Sam, Mheshimiwa Speaker, na wale ndugu zangu ambao wamefika hapa pamoja na wazee, nataka niwasalimie. Bwana asifiwe. Amen. Asalamu alaykum. Ngoja kidogo tu. Biko. Stima umepata? Nikuwa tangazia kwa hiyo. Bwana Steve mbunge mwenzangu, mimi majina yangu kamili ni Michael Kazungu, na nimesimama hapa kama mpinzani namba 1 kule Kilifi. Nashukuru kwa nafasi hii, lakini kwa uchache kidogo nizungumze kuhusu yule mbunge ambaye ameshatoka hapa akasema kwamba kila kitu kimeshuka, kwamba sisi hatujui, mvua imepunguza, kwamba hatujasoma. Nataka niseme hivi mbele za wanaume, lazima utuzungumzie kwa kweli. Ikiwa ushuru umepanda, tax mbali imepanda, utatubudu vipi useme the cost of production iko wapi? Iko chini. Wewe kwenda hapo utaongea kweli? Ah? Nataka tuzungumze nini? Ukweli. Tax iko juu. Alafu unasema the cost of production iko wapi? Kama hujui, atajua leo. Hili taifa tumekuwa na kampuni nyingi sana. Na kama hujui kuna kampuni zimefunga hapa kwa sababu the cost of production iko wapi? Tanzania. Ni kweli mazikweli? Na Uganda. Wameenda wapi? Nchi hizi za majirani hapa. Hilo ni kweli. Hata yule mtu mwenye anajua. Na mimi nataka kusema hivi, kuna mwanasiasa mmoja peke yake kwa hili taifa, Honorable Amolo Odinga Raila. Huyo huwa anatukumbusha kila siku kwamba hata ile maana ya wale wa Afrika wa Kenya kutamani kulikomboa taifa hili, ya kwanza ilikuwa nini? Kutoa umaskini. Ni kweli mazikweli? Ilikuwa kwa nini? Kutoa umaskini. Ni kweli mazikweli? Ya pili kutoa ugonjwa, ile disease. Ni kweli mazikweli? Ya tatu unajua? Ya tatu kwa nini? Ujinga. Lazima tuzungumze hapa. Mambo ya affordable housing. Nataka tuseme hapa. Cha kwanza lazima ujiulize, ni nani ambaye anafaidika na hizi nyumba? Ni nani ambaye anafaidika na mradi mzima? Ndugu yangu ukisema hapa, ni nani ambaye ana supply hizi materials za kujenga hizo nyumba? Jiulize. Hizi kampuni za kina nani? William Ruto na marafiki za sema ukweli. Hizo tenda za kusupply ndio nyumba zijengwe. Zinatoka wapi? Lazima ujiulize hapo ndugu yangu. Na mimi nilisema siku nyingine, sisi kama vijana, serikali hii lazima tuikane kinaganaga, kwa sababu kishakumbushwa hapa. Manifesto ya William Ruto ni gani? Wewe mbunge ukisoma hapa, lazima uzungumze manifesto ya William Ruto. Na ikiwa manifesto unaijua, ni nini ambacho amekitimiza, ndio uzungumze hapa mbele za watu hapa. Sio hayawani kama vile wao wanafanya. Kwa hivyo mimi nasikia uchungu nikiona kijana mdogo kama wewe unasimama mbele za hapa unasifu serikali hii ya kishenzi kishenzi. Niko na zipo. Lazima tuzungumze. Tumefaidika nini? Leo yuko hapa. Nitazungumza kidogo kimombo hapo. Leo yuko hapa. Kuna state of the law inasema kibono. Kibono ina maana nini? If you go to the crime scene, you have to know who is the beneficiary of the crime scene. Once you identify the beneficiary of the crime scene, you will identify the killer. Baadaye unasema nini? Eh? Lazima tuelewe hapa jamani. Hii miradi yote ambayo sasa hivi kwa sababu wameacha ile manifesto, wamekuwa washapotea. Ndio wanaita housing affordable housing. Cha kwanza siku ya kwanza wakizungumza walikuwa nasema hizi nyumba ni za nani? Ukitoa pesa utafanya nini? Utapata nyumba. Ndipo mshikweli. Alafu baadaye akageuza akasema si lazima nyumba iwe yako. Si ndio? Tunajenga nyumba kwa sababu ya hasla. Ni kweli mshikweli? Hivi serikali nyingine ikiingia 2027 ama hiyo 2032 serikali nyingine ingie na hiyo mradi ianze kutungile, wewe nyumba yako utadai wapi? Hivyo tafadhali nataka tuseme hivi, wewe kama kijana na ukisema katika bunge hili, lazima tufaidi huo wakati wetu jamani, ndio tunapoteza hapa. Sikuja hapa kusema mambo ya kusuhudi yeye kama wewe umefaidika, na kama umefaidika wewe tuambie nini ambacho umepata, labda pia sisi tujue kuna vitamu huku. Lakini sikuzungumza hapa kusema kwamba afford hapa housing sijui ndio utapata nyumba. Wewe hapa ulipo mlo wako sasa hivi unadanganya kwamba tutajenga nyumba Nairobi. Niko leo. Isawe fanyika. Eh? Tuzungumze leo kwanza jamani. So mimi atakusema kwanza kabisa William Ruto na serikali yake wamepotea. Ile agenda walikuwa nayo sio ile wanafanya sasa hivi. Na ikiwa wale wanaume kuja hapo kusema hii ndio ilikuwa ni manifesto ya UDA, na sasa hivi tumetimiza 6% ya hii, tunaendelea nini mbele? Mvua imetusaidia jamani, ndugu yangu, ndugu yangu, mvua imetusaidia upande wa kilimo. Ni kweli mazikweli? Mimi nikitawapa kama vile mbunge amesema hapa,
atuwepale kitu ya lete hapa na mimi pia ni mfuna kule kilifi nchukua wama lete hapa nitaenda kwa duka sifanya duka nafanya atafikiria sindio na kani nasema kwamba serikali imesaidia pambia walipanda kule kwa wananchi ama walipanda kule kwa zile secret body walifanya nini huko walilipa hao watu wa secret body ndo wakasema bei ifanye hiku ndo mwingine akasema hapo tunataka hiyo gazetment utuambie ni siku gani watangaza kwamba hii mambo yatakuwa hapa kwa sababu sisi serikali tumefanya ABC iko wapi hiyo lakini kwa sababu ya mvua imekuwa kama mvua inapatikana vizuri mtu alikuwa ananyunyizia na maji sasa hata ananyunyizia si ndio ile nguvu ya maji pesa angetumia pale simetulia si hiyo ndio mambo fani na kuna chini pole pole kama mpata chakula kuta na kwa duka mwenye duka sasa atafikiria hata mara anapotoa hiyo pia anatuambia sisi tuende shule tusome hiyo sisi tu mvua haisaidii amen hata mate fumba imeendelea wamengangana sana jamani kwamba waletu maji ndio nyuzita chakula kwa hiyo wewe kutuambia ati sasa hii kwa kutokesha maenda chini na ushuru umepanda hapo sielewi hapo na vile aje msomi mwingine hapa aje msomi mwingine atuambie inafanyika hivi hiyo matrix ya kuwa the cost of production iko chini na tax iko wapi iko juu wako na wale matirio yake ilikuwa ni 500 na wanao 1000 alafu tena sasa utashukisha chini ni nini unazungumza hiyo na wazee wamekaa hapa tafadhali sana hiyo tunaongea zungumzie hapo sasa nataka kusema serikali hii sisi kama wananchi nikizungumza kwa wale wanaitwa moja kwa moja wewe unaweza mruto cha kwanza wewe ni mkora cha kwanza wewe ni mkora na cha pili wewe ni mkora cha tatu tukaamini kwamba serikali itakuwa na mahasla sasa hii wewe unasimama katika meza ile ambayo unakula ni wale watu ambao wanajiweza tukizungumza hivi kijana mdogo ndindi nyoro miaka 34 miaka 35 kama sijakosea anamiliki KPLC aki zaidi wajambe ni KPLC ilikuwa hapo silikuwa hapo sahi yeye ndo anamiliki nani KPLC ndio sahi mwana ushenzi huu kwa sababu anaanza kufanya nini anafanya he's making a lot of money wewe mbunge wa simama hapa kama unajua wakati tukizungumza na wewe basi ngapi 1000 ama 500 leo kama 500 unapata nini kuna kitu fanya nini amepandisha pale unanoa kama ni 100 wanakupatia 2 point lakini kwa yule jamani kuna kuta 3 at least kuna kitu pale jamani tukamua na hamoni na unakuja kuzungumza hapa so wewe ule mruto tunasema hivi za mwezi ni ngapi za mwezi ni ngapi ya 40 na sisi wananchi hata mbele kuwa tuko na kabila tofauti iko siku tunaamini tutazungumza sauti ngapi moja iko na msikweli sauti ya kusema kuna kwa nini amechoka na sisi kifika hapo atakao tamtamakuni huyo shangi sana shangi sana.